Naam, hamjambo wapenzi wasikilizaji. Mimi kwa jina langu ni Babu Evans. Nimeketi nikatafakari sana haswa msimu huu mgumu kwa maambukizi wa virusi ambavyo ni hatari zaidi ulimwenguni vya corona. Na nilipoketi nikajitokeza na vipengee kadhaa ambavyo haswa ningelipenda kwamba watu wafuate. Na iwapo utakuwa na uwezo wa kuvifuata vipengee hivi, basi na kuhakikishia kwamba utakuwa salama salimini. Kando na hayo, pia tuhakikishe kwamba tunafuatilia mambo ambayo tunaelezwa na serikali. Pia uhakikishe kwamba mambo ya Wizara ya Afya pia tutilie maanani. Basi vipengee vyenyewe ni kama vifuatavyo. Kwanza kabisa ni dua. Tia maombi kwa Maulana ili akukinge na maovu yote, akukinge na maradhi haya ambaye ni hatari zaidi kuliko hata ukimwi uliokuwa ukihofiwa na watu wengi. Kipengee cha pili ni upendo. Upendo wajitokeza vipi lakini? Upendo ni kwamba jinsi tulivyozungumzia hapa awali, jipende mwenyewe. Kisha wapende wenzako. Ukisha wapenda wenzako, utahakisha kwamba unafuata maagizo bila kuzurura zurura ovyo ovyo na kupata maambukizi ambayo pia utasambaza kwa wengine. Kipengee cha tatu, hakisha kwamba unatumia barakoa mara kwa mara unapojamiana au unapokutana na watu na kushiriki na watu haswa nyumbani au kokote kule. Kipengee kinachofuata ni kwamba hakisha kwamba unatumia vitakasa ipasavyo. Mara kwa mara unapotoka nje ukirudi ndani, lazima utumie kitakasa ili uhakisha kwamba iwapo virusi vipo mkononi vinakuondokea. Tatu, maji. Maji, hakikisha kwamba uwe rafiki la azizi, mwemi, msena, bui wa maji. Nawa mikono mara kwa mara. Na sabuni pia, tumia sabuni kwa kunawa mikono na uhakikishe kwamba unanawa kwa maji yanayotiririka ili virusi vioshwe vitokomee mbali. Kisha kipengee kingine ni kwamba hakikisha kwamba una nidhamu ya kutosha. Nidhamu muhimu. Nidhamu itafanya wewe pia mwenyewe ujikinge, itafanya pia wewe mwenyewe ujichunge na itakuwa bidii zaidi, itakutia bidii zaidi ili pia kushughulikia wengine ambao haswa nafaa waepuke na maradhi haya. Kisha la mwisho ni kwamba hakisha kwamba unatii sheria za karantini. Keti mahala pamoja. Wacha kuzurura huku na huko. Tafadhali. Manake wanasema kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Maradhi haya hapa yapo kweli, yapo hapa pia na yanaangamiza. Kwa hivyo si vema usubiri hadi uangamizwe. Naomba kwamba mtafuata hayo machache tu ambayo nimeorodheshea, kwamba sote tuwe salama salmin, na ya Mungu ni mengi. Ila na kuacha na jambo moja tu. Mpende mwenzio na uhakishe kwamba unamkinga kutokana na maradhi haya. Shukran sana.